Rais Samia, asante mama, umeleta heshima nyumbani, umetuheshimisha Tanzania, umeleta heshima nyumbani, umetuheshimisha Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesema serikali ya Tanzania imejipanga kimkakati katika kuimarisha nafasi ya Tanzania kama kitovu cha biashara kikanda na kimataifa. Rais Samia amesema kuwa Tanzania itatumia jiografia yake katika kuhudumia nchi zisizo na bahari katika ukanda huu wa Afrika na nje ya Afrika. Kauli hiyo ya Rais Samia ameitoa jijini Dar es Salaam Machi 3 mwaka huu 2026 wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi katika ujenzi wa mradi wa matenki 15 ya mafuta, mradi ambao unatekelezwa na serikali ya Tanzania kupitia mamlaka ya bandari nchini TPA. Uwekezaji wa serikali katika mradi huu wa ujenzi wa matanki ya kupokea mafuta ni hatua ya kimkakati katika kuimarisha nafasi ya Tanzania kama kitovu cha biashara au biashara na uwekezaji wa kikanda na kimataifa. Hatukusudii hapa, tunakusudia kule. Kwa hiyo ni kikanda na kimataifa. Vile vile ni uthibitisho kuwa kama taifa tumeamua kujiandaa kutumia kikamilifu jiografia ya nchi yetu kama lengo kuu au lango kuu la kuhudumia nchi zisizo na bahari au nchi zilizounganishwa na nchi zenye malango ya bahari. Tumedhamiria kuhudumia wenzetu kibiashara na kiuwekezaji na kuifanya Tanzania kwa kitovu cha biashara ndani ya ukanda huu na barani Afrika, lakini kama nilivyosema, kimataifa. Akizungumzia kuhusu mchango wa bandari katika uchumi wa Tanzania, Rais Samia amesema bandari zetu ikiwemo hii ya Dar es Salaam zina mchango mkubwa sana katika kukuza uchumi wa nchi yetu na ustawi wa watu wetu. Kwa kutambua hilo, serikali imeendelea kufanya maboresho ya miundombinu na huduma katika bandari za Bahari ya Hindi pamoja na maziwa makuu na bandari kavu vile vile, pamoja na kuimarisha ushirikishwaji wa sekta binafsi katika kufikia malengo yetu ya kiuchumi. Kama sera zetu zinavyosema kwamba maendeleo yetu hatutakwenda peke yetu, tutakwenda na sekta binafsi. Kwa hiyo tumekubaliana kuishirikisha sekta binafsi katika safari yetu ya maendeleo, na tija ndiyo hii tunayoiona leo. Kwa sababu hiyo, Rais Samia amesema uwekezaji mkubwa wa bandari na sekta ya reli nchini umesaidia kwa kiasi kikubwa kuongeza uwezo, huku mapato ya serikali yakiongezeka. Maboresho yote yaliyofanyika katika sekta hii ya uchukuzi kwa bandari zetu, reli, barabara, maboresho haya yameongeza uwezo wa bandari zetu kuhudumia, hasa hii ya Dar es Salaam, kuhudumia meli kubwa zikiwemo zile za Post Panamax, na hivyo kuongeza ushindani na bandari nyingine duniani. Zamani tulikuwa tunapokea tu vimeli vidogo vidogo, lakini sasa meli zinazokwenda bandari kubwa duniani zinaweza kuja hapa. Na tutakapojenga bandari ya Bagamoyo, hakuna meli ambayo Tanzania haitaweza kuingia. Kwa hiyo tunakusudia kwenda kule na sio hapa ndani. Lakini hali hiyo imeongeza mapato pia ya serikali. Nakumbuka ndani mwaka 2022-2023 vurugu letu lile la DP World mpaka limetulia, mpaka DP World imeingia na kufanya kazi. Lakini sio peke yao, kuna Adani na yeye yuko pale kwenye bandari, na wengine wanakuja, wanaendelea kujitokeza wengi sana, ili waingie kwenye bandari zetu zote ambazo ziko Tanzania. Lakini mpaka sasa tulichofanya, tumeweza kuongeza mapato ya serikali kupitia kodi ya forodha kufikia, amesema vizuri Mrisho Mpoto, trilioni 12.31 mwaka 2024/25 kilinganishwa na shilingi trilioni 7.3 za mwaka 2020/2021.
Rais Samia ametaka sekta binafsi kushirikishwa kikamilifu katika uendeshaji wa miundombinu, kwani amesema mchango wa sekta binafsi umeongeza ufanisi na kuleta mageuzi makubwa hasa katika uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam. Ni muhimu pia kutambua mchango wa sekta binafsi kama nilivyosema, ambao umeongeza ufanisi na kasi ya mageuzi katika bandari zetu, kutokana na ukweli kuwa ushirikishwaji wao umeleta tija na kuongeza kasi ya mageuzi tuliyoyakusudia. Ushirikishwaji wa sekta binafsi katika uendeshaji wa bandari zetu ulikuwa ni uamuzi wa kimkakati uliohitaji ujasiri na dhamira thabiti. Na kama alivyosema kwamba fedha zile kuingia kwa sekta binafsi kwenye bandari zetu kumetusaidia mamlaka ya bandari kupunguza gharama za uendeshaji wa bandari zetu, na zile fedha tulizozipata kwenye upunguzaji wa gharama ndizo hizi sasa zinajenga miradi mingine mbalimbali, ukiwemo mradi huu wa matenki ya kupokelea mafuta hapa maeneo ya Kigamboni. Akizungumzia ujenzi wa matenki hayo ya kupokea mafuta, Rais Samia amesema kuanza ujenzi wa matanki ya kupokea mafuta yenye uwezo wa mita za ujazo 378,000 kwa wakati mmoja. Hili si jambo dogo, ni jambo kubwa sana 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 sana, na faida yake ni kama alivyosema, tulikuwa tuna changamoto zote zitakwenda kuondoshwa na ujenzi wa mradi huu. Kwa Wizara ya Uchukuzi na Mamlaka ya Bandari Tanzania kuhakikisha mradi huu unatekelezwa kwa wakati na kwa ubora unaozingatia viwango vya kimataifa na uhifadhi wa mazingira kwa ujumla. Kwa upande wake, Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa amemshukuru Rais Samia kwa kukubali kutoa fedha za utekelezaji wa mradi huo muhimu hapa nchini. Kipekee na kwa heshima kubwa, naomba kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika hafla yetu hii. Mheshimiwa Rais, Wizara ya Uchukuzi inao furaha kubwa na wewe leo kuwepo katika kushuhudia tukio hili muhimu wa mradi wa kimkakati. Kama alivyotangulia kusema mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Bandari Tanzania, mradi huu ukikamilika utaongeza uwezo wa bandari ya Dar es Salaam kuhudumia shehena mafuta na kuendelea kutimiza dhima ya nchi yetu kuwa kitovu cha upitishaji wa mizigo ya nchi zinazotuzunguka. Aidha, tunakushukuru kwa kuendelea kutoa kipaumbele kwa sekta ya uchukuzi na kutupatia fedha kutekeleza miradi ikiwemo mradi huu tunaowekea jiwe la msingi leo hii. Utekelezaji wa mradi huu utaendelea kuifanya Tanzania kuaminika zaidi na wadau wa sekta ya usafirishaji na usambazaji na kufungua soko la biashara la kimataifa. Katika taarifa yake ya utekelezaji wa mradi huo kwa Rais Samia, Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari nchini, Placido Simbosa, amesema wenye gharama ya shilingi za Kitanzania bilioni 678.6 ikijumuisha kodi ya ongezeko la thamani. Mheshimiwa Rais, fedha zote hizi zinatolewa na serikali yako kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Mheshimiwa Rais, serikali ya awamu ya 6 kupitia TPA ilianza kwa kuingia mkataba wa kazi wa ujenzi wa mradi huu kwa kipindi cha miezi 24 na mhandisi mshauri wa kampuni ya Hatibu Alami akishirikiana na kampuni za wazawa za Projmos pamoja na Nova Consult Company, ambapo mkataba huu wa mhandisi mshauri ulikuwa na thamani ya bilioni 23.2. Hivyo inafanya thamani ya mradi kuwa shilingi za Kitanzania bilioni 701.8. Mkandarasi pamoja na mhandisi mshauri walikabidhiwa eneo la mradi mnamo tarehe 16 Agosti 2024 baada ya kukamilika kwa hatua za kumpata mhandisi mshauri, na kazi ilianza rasmi tarehe hiyo. Mradi huu umepangwa kutekelezwa kwa kipindi cha miezi 24 pamoja na muda wa miezi 12 wa kipindi cha kutazama ambapo ni defect liability period. Mheshimiwa Rais, ili kuepuka athari ambazo zingeweza kujitokeza katika mnyororo mzima wa upokeaji na usambazaji wa mafuta nchini, mradi huu ambao unaendelea sasa ni sehemu ya kwanza na tunategemea utakuwa na sehemu ya pili. Utekelezaji wa mradi huu kwa sehemu ya kwanza unafanyika katika viwanja namba 1 mpaka 4 Kitalo Q, Tungi, Kigamboni, eneo hili ambalo tupo.
hapa Dar es Salaam. Mradi huu utakapokamilika utakuwa na jumla ya matenki 15 yenye uwezo wa kupokea na kusambaza mafuta yenye jumla za mita za ujazo 374,000, ni sawasawa na lita milioni 378. Miundombinu ya mradi huu itawezesha TPA, yani Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, kupokea aina 3 za mafuta ambazo ni mafuta ya diesel ujazo mita za ujazo 162,000, mafuta ya petroli kiasi cha mita za ujazo 135,000 na mafuta ya ndege yani Jet A1 kiasi cha mita za ujazo 81,000. Amesema awamu ya pili ya ujenzi wa mradi huo utahusisha ujenzi wa magati ya kupokelea mafuta, huku akitaja hatua ambayo imefikiwa katika mradi huo. Awamu ya pili ya mradi huu itahusisha ujenzi wa magati ya kuhudumia shehena za mafuta. Kwa sasa mradi huu utaendelea kutumia yale magati ya awali. Magati haya mapya yatakuwa na miundombinu ya usafirishaji wa mafuta kutoka kwenye meli na kuja moja kwa moja kwenye matenki haya. Mheshimiwa Rais, hadi kufikia tarehe 2 Machi 2026, utekelezaji wa mradi huu umefikia asilimia 41. Kwa mujibu wa mkataba, mradi huu unatarajiwa kukamilika tarehe 3 Februari mwaka 2027. Kazi ambazo zimekamilika hadi sasa kwa asilimia 100 ni maandalizi ya eneo la ujenzi ikijumuisha kuondoa udongo dhaifu na mchafu wa kiasi cha mita za ujazo 53,000, ujenzi wa uzio fencing wall wenye urefu wa mita 1130, ujenzi wa majengo ya ofisi za mkandarasi na mhandisi mshauri. GMTV, Dar es Salaam. Rais wetu, mchapa kazi, tunajivunia wewe.